kura za changamwe nzima za ubunge ziregelewe. Na wakasema ya kwamba, wanatupa onyo, sisi watu wawili tunawania kiti cha ubunge cha Changamwe, tusifanye fujo, kwa sababu mtu yote akifanya fujo tena, atachukuliwa hatua ambako ni kuondoshwa, ama kuwa disqualified hapo hapo. Sasa mimi na wakili wangu, tumeshangazwa na uamuzi huu. Sasa tunasema ikiwa ODM tribunal wamekiri ya kwamba mheshimiwa amefanya makosa na wanasema hawatamchukulia makosa sasa, hawatamchukulia hatua sasa, bali watamchukulia hatua ikiwa atarejelea tena makosa yale. Hilo ni jambo, huo ni uamuzi ambao hatukubaliani nao. Sisi tumesema ya kwamba hivi nilikuwa naelekea kwa wakili wangu Yusuf Abubakar, tukae naye chini tuone ni hatua gani ya ziada tutakayofuatizia kuona haki yetu tumeipata. Kwa sababu wamesema kura zirejelewe Changamwe nzima za ubunge. Leo nimekuja Mombasa, nimeingia hivi asubuhi, napata kuna kura zinarejelewa katika Airport Ward na Portis Ward. Hatuna shida na hiyo, lakini kura zipigwe za upande wa MCA, upande wa senator na upande wa women rep. Kura za ubunge, msimamo wetu sisi hatutaki zirejelewe. Tunataka uamuzi uchukuliwe kwa mujibu wa sheria zilizopo.